miti ambayo ni ya pili inachezwa huko huko nchini Kenya. Na kwa sasa hivi unajua wana mazoea sana hapa Kenya. Kwa hivyo sio kwamba ni jambo mgeni kwao. Basi hapa angalia ndani mnapokuja shuti na mwanajeshi huyo jamani aliangalia kwamba huyo Tutu yuko sehemu gani. Alipata pasi safi sana na kwamba wamechangamka sana. Tuna kwamba hii michuano ya AFCON inaingia pole pole. Ikana kwamba amefunguliwa mahali yule mchezaji ndani ya cheno. Kile kidogo kama anaroa makucha. Wajua makosa binadamu akionja nyama basi. Manake kama washapigwa saba alafu na kuingiza mtu kama Chiza Ngeta. Sijui unania gani kocha. Pongeza, pongeza chumvi katika kidonda. Hai ni pilipili jamani. Pilipili. Haya. Washaanza peke yake mlangoni. Ukimkusa ni penalty. Espera wanajituma kana kwamba mechi ndio imeanza tu. Maana yake ile shinikizo yao bado ipo tu. Ina maana kwamba wanajua ndio tuna mabao manane, lakini hata 9 hata 10 itakuwa bora sana tukipata mabao mengi zaidi ya 8 yana. Na ni kweli kabisa, lakini wakati umeoma sasa hivi.